Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hizi keki nzuri sana za Kifaransa ambazo zinaitwa Petit. Na kwa upishi huu unaweza kutumia bati kama hili mawili au kama hili moja kama unataka kukata keki yako mara 3, au tray kama hivi kama utapenda kukata keki yako mara 2. Na tutatumia siagi kikombe kimoja, yani kiasi grams 200, na kitu hivi nitakuandikieni kwa grams kwa uhakika, na sukari vikombe 3. Tapiga vizuri. Huku mimi nitaanza kutengeneza unga, na nimetumia unga vikombe 3 grams 375. Nimetumia na baking soda robo kijiko cha chai, na baking powder robo kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko. Baking powder na baking soda sio muhimu sana kwenye recipe hii ya pound cake, lakini mimi nilitaka kutaka keki iwe kidogo nyepesi, lakini sio lazima. Sukari na siagi kishakuwa tayari hapo, kama mnavyoona utaweka arki utakayopenda. Mimi nimetumia vanilla na almond. Alafu utaanza kuweka mayai moja baada ya moja. Utahakikisha kwanza unapopiga ile manjano imeshapotea, ndo utaweka yai lako jingine. Nimetumia mayai 6. Baada ya kumaliza mayai hapo, utaona mchanganyiko wako uko mzuri, umekaa sawa sawa. Utakoroga vizuri kabla tujaweka viungo vyetu vingine, yani unga na kiungo cha maji. Nimetumia yogurt nzito, unaweza kutumia yogurt au sour cream. Na kwa vile ilikuwa nzito sana, nimechanganyisha na maziwa. Kwa hivyo nimetumia robo 3 yogurt na robo maziwa. Kwa hivyo ni kikombe kimoja. Alafu tutaweka unga tena, yani unga mafungu 3, na mchanganyiko wetu wa maji mafungu 2. Tutaanza na unga na tutamaliza na unga. Okay, tutachanganya vizuri, sio kwa muda mrefu, utaki kupiga sana kwa sababu utaki iwe kavu. Sasa hivyo tutamaliza na unga. Tutaendelea hapo. Tutamaliza na spatula. Mimi napenda kumalizia na spatula, sipendi kumaliza na mashine kama usema. Hatutaki kuipiga sana, yani overwork. Baada hapo tutaweka kwenye tray. Hakikisha kama moto wako wa oven uko tayari katika 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80 Celsius. Na keki hii inapendeza sana kutumia recipe ya pound cake, kwa sababu recipe ya pound cake ni nzito na ni laini pia. Inakuwa ni vizuri, yani ni rahisi kukata keki hii vipande vidogo vidogo bila kuvurugika. Na utaoka keki ina dakika 35 mpaka 45. Mimi nimefanya 37, lakini nahisi ningeongeza zaidi. Nilifanya recipe hii Ramadhani, lakini sikupata muda wa kuonyesheni. Nilibake zaidi kidogo na ilishika sana vizuri. Baada hapo tutaweka ipoe. Yangu mimi niliweka kwa siku nzima, sikupata muda wa kuirudia, lakini ilikuwa okay. Sasa hivi utakata mapande 3 au 4, inategemea mwenyewe unataka kufanya ladha za aina ngapi. Mimi nataka kufanya ladha 3, kwa hivyo nitakata keki yangu mara 3 kama hivi, na unaweza ukaiweka kwenye freezer mapande yako mengine kama hivyo. Mimi kwa leo nitakuonyesheni only pande hili moja kwa vile sikuwa na muda. Na pia ni vizuri kama utaweza kuiweka ndani ya freezer kidogo ijishike kabla hujafanya hatua hii, lakini mimi sikuwa na muda. Na sio lazima kutoa hii ya juu, lakini mimi nimependa kutoa. Na upande huu uliokata sasa hivi utakaa chini, na upande wa chini utakaa juu wakati nitakapokuwa na ijaza keki yangu. Na pia hii sio lazima, lakini inapendeza ikiwa haina rangi. Kama hivyo. Alafu tutaikata katikati. Na recipe nilioifanya Ramadhani nilifanya 3. Sikufanya 2, lakini mapande yakatokea makubwa sana. Na hivyo utakata sawa sawa, sababu utapenda keki zako ziwe na muonekaniko mmoja. Okay?
Baada ya hapo tutatoa hii ya pembeni, alafu mimi niliweka kwenye freezer. Sasa hivi nimeitoa, ndio nitatia jamu utakayopenda. Kama utafanya icing, mimi nimetumia kwa pande hili niloweka, nimetumia apricot, na nyingine nilitia strawberry, nyingine nimetia cherry. Kwa hivyo kwenye ladha mwenyewe unaweza kuweka kitu chochote utakachopenda. Unaweza kutumia pia buttercream, inapendeza. Na pia sio lazima kukata vipande viwili, unaweza kukata kipande kimoja tu, pia sio mbaya. Okay? Na hii ni kama nilivyosema, nilitamani hii keki nifanye tangu wiki iliyopita, lakini sikuwa na muda, na najitahidi nikuleteni mupate kabla sikukuu, kwa hivyo mtanisamehe. Baada hapo nimeanza kukata, na kukata keki hivi pale vinatakiwa viwe inchi 1 yani ni bite size. Kwa neno la Kifaransa wanasema hilo petit four ni bite size, yani bite moja tu, sio ile ya kula ukabakisha, unatia mdomoni kipande kimoja chote kizima hicho. Na kama una rula ya kupima ni vizuri, lakini mimi sikuiona rula yangu iko wapi, kwa hivyo nilikuwa na kisia tu. Kwa hivyo nyingine zilitoka kubwa kidogo, nyingine ndogo kidogo, lakini hamna tabu. Na pia ni vizuri kama utaweka kwenye freezer kabla hujaikata, ili isikupe tabu na isitoke machenga mengi kama hivi. Baada hapo mimi ndo niliiweka kwenye freezer. Okay, vipande vyetu ndio kama hivi. Na pia nilifanya wanaita marzipan ya kutia kwenye hii keki, lakini sikupata muda ya kukuonyesheni vipi nitaitumia, kwa hivyo sikuonyesheni recipe yake. Sasa hivi tutaendelea na hatua yetu ya pili ya kutengeneza poured fondant, yani fondant ya kumwagika. Na nimetumia hapo sukari ya unga kama mnavyoona, vikombe 3, na chumvi kidogo na maji nusu kikombe. Tachanganya vizuri, weka moto wa kiasi, na tutaipika. Tutaweka na corn syrup, hiyo kijiko kimoja cha kulia, na taipika. Unaweza kutumia asali pia. Taipika kiasi isichemke, ifikie kuchemka, kwa sababu hutaki ipitize degrees 105, na ikichemka itapita 105. Kwa hivyo hutaki chemke, kiasi tu ifike, utaizima kama hapo mnaona. Alafu nimeweka na arki ya almond, nilitaka kuweka na ya vanilla lakini sikuwa nayo. Na poured fondant yetu iko tayari. Naona sasa hivi tuko tayari kuzima moto. Hakikisha hutoi chemsha. Okay? Baada hapo mimi nimependa kuweka chocolate. Chocolate sio lazima, lakini inapendeza kwenye ladha. Na nimeyayusha kwenye microwave kiasi sekunde 20. Alafu naichanganya mpaka inayayuka. Na pia unaweza kutumia chocolate peke yake, kama ni nyeupe au brown, unaweza ukaiayusha tu alafu ukaweka petit four zako. Kwa hivyo sasa hivi mimi chocolate yangu iko tayari, lakini kwa vile sukari yangu ilikuwa moto sana, utahakikisha kama imepungua umoto, kwa sababu ukiweka ikiwa moto sana chocolate itaharibika. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Alafu utachanganya vizuri, utakoroga. Na wakati wa kuweka hii kwenye petit four haitakiwi iwe moto sana, inatakiwa iwe kidogo tu kama uvuguvugu. Na mimi unaweza ukaziweka petit four zako kwenye tray, halafu ukamwagia tu juu, au unaweza ukaweka moja kama ninavyofanya mimi hapo. Kwa hivyo na uma 2, moja tawekea petit four hapo juu kama hivyo, na kijiko chako utamwagia.
na hii ilikuwa bado nyepesi, ilikuwa bado imoto, kwa hivyo hazikushika vizuri na ilibidi nifanye mara mbili. Kama hivyo, alafu tachukua uma au kisu kuondoshea. Kama hivyo. Nilifanya nyingine mbili, lakini nikaona bora nizirudie kwa sababu sukari yangu haikuwa sasa hivi nzito uzuri. Kwa hivyo nitafanya mara mbili, lakini sio lazima kufanya mara mbili. Kama mwenyewe umeridhika na muonekaniko ule wa mwanzo, sio vibaya. Sasa hivi muona bora nitumie spatula. Kwanza nitumia hiyo, lakini lakini mara pili nikaona bora nitumie spatula kwa sababu nimehisi rahisi kuondoa. Na unaweza kufanya rangi utakazopenda mwenyewe. Nilikuwa najaribu kuondoa mkono wangu kwenye kamera. Na hizi nzuri sana, unaweza kutengeneza mapema, ukaziweka ndani ya freezer, ukazifunika vizuri. Ukiwa na wageni unatoa. Na kama nilivyosema, nilikuwa na hamu nilete wiki iliyopita ili mpate kujiandaa na Eid, mtanisamehe kwa hilo, sikuwa na muda. Kama hivyo utatoa ile, na hakikisha umeweka karatasi hapo chini ili usipate tabu ya kusafisha baadaye. Na nyingine nimefanya mchanganyiko wangu mara mbili hapo. Nataka kuweka rangi, nimetumia rangi ya coral ambayo imenipa peach kwa vile nimeweka kidogo, na ni kitu rahisi, kinachukua muda, sikatai, na lakini zina baraka sana. Kwa keki hiyo nilofanya utapata vipande kiasi 100. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana kufanya kwenye sherehe. Na kama mnavyoona, hiyo ya peach imependeza sana, na pia tumefanya ya pink, na pia nimefanya ya chocolate. Na mtanisame pia rangi sio nzuri kwa sababu ilikuwa usiku. Sipendi sana kufanya video usiku, lakini sikuwa na muda. Na kama mnavyoona hapo rangi 4. Na asanteni sana kwa kuwa nami. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box. Na watakia Eid Mubarak. Angalieni Petit zetu zilivyopendeza, na angalieni ndani pia zilivyopendeza. Asanteni.